kuna hili pia sijaona ukitoa maoni yako au inawezekana labda utoa watu akuiona. Harmonize na Poshyqeen sasa hivi nasemekana wako mnacheza shere wewe. Poshyqeen hawezi kumwacha Harmonize, maisha yako pale. Utaondoka utaenda wapi? Poshyqeen hawezi kumwacha Harmonize, pale ndo maisha alipo. Anaondoka anakwenda wapi? Harmonize ana hela. Kaja na mkampuni wa kubeti ule anaingiza hela Posh anahesabu. Mwacha enjoy na tackle ile. Watu wametia na block nasema. Aija mnachezwa shere nyinyi hapo. Si mnachekeshwa mpate content mgeishi vipi? Eh? Wewe utaona kesho utaona hao wamerudiana. Wewe Posh anaweza kumwacha Harmonize? Harmonize tajiri. Inasemekana kwenye kwani mwanzo simlisemaga Hawajaachana kampiga Poshi kidimbwi. Sio ile mkafungua midomo juu mnaona anacheza aiya aiya. Lakini tumeona DJ 7 amerudi baada ya Poshi kuachana na njaa mbaya. Njaa mbaya. So kama kwa kuwa Poshi aondoke yule karudi Poshi hajagombana na Harmonize. Poshi karudi DJ 7 karudi Poshi yupo anamfanya makeup uwanjani Harmonize au mjao na clip. Ni waandishi wapi? DJ 7 mimi nilijua tu huu njaa ikimpiga atarudi. Mdomo maneno yote aliyosema kaweka mfukoni sasa hivi. Kaka hapo anakula. Huwezi kushindana na mwenye hela. Che, mwenye hela mheshimu. Kama serikali inaheshimu mtu mwenye hela. Wewe ni nani? Mimi nilijua tu huyu njai kimpiga taudi. Sio hapo karudi sasa hivi. Kavaa mitumba, alivokonda. Akapa stage ni unamwangalia huyu ndio DJ 7 kweli. Kakonda kapauka. Anaambia mpiga wimbo huu anapiga mwingine. Kachanganyikiwa. Njaa mchezo. Ajala na siku saba pale. Mimi nikwambia DJ 7 acha mdomo. Wazao tuna midomo tuna hela. Sisi tunafanya midomo tuna hela. Ukibanwa huku unakula zako hela zako huku unaenjoy. Wewe umebanwa kidogo una show una nini? Amekaa Mbezi kama kamia Tabata. Tabata kama kamia Mburati. Harmonize kaambia rudi Mbezi Beach. Kwa mchezo. Njia sio mchezo. Na nyinyi hata nyinyi waandishi naambieni. Waheshimuni wanawapeni wanawafanyeni mwende chooni. Waheshimuni. Mwenye hela mheshimu. Mwenye hela? Mwenye hela mheshimu. Yule pale DJ 7 maneno yote umenichukulia mwanamke wangu nampenda karudi pale sasa hivi anatubwa kikombe na Poshi kaita kikombe pale analeta mtengee chai bosi wako anamtengea chai kwa mdomo ulimponza kichwa ona kabisa hivi kabaki kimwili tu hivi hata ampa anasema 7 drop that shit afanani yani afanani na 7 drop that shit afanani kabisa ipo hivi tulia usiwasumbue watu wenera wewe. Hela usicheze. Harmonize ana hela. Hasa hivi alikuwa amepanga Mburati. Ametoka Mburati amerudi zake huku sasa. Anakula maisha. Kuku na mlija. No, Harmonize alifeli kwenye sehemu mbili. Alifeli sehemu ya kwanza kwenye hakutake serious ile show. Yaani alijua anakwenda kwa mashabiki ambao niko nao kila siku. Lakini alipaswa take serious kwa sababu mashabiki wa Yanga walikuwa na changamoto. Yanga hawawezagi kufurahia kucheka. Kwa hiyo pale alipaswa aende kuwachekesha, kuwafurahisha. Mshabata kwa hiyo hakutake serious ile show. Kwa hiyo kuto kutake serious ile show ndio akamkuta yale alomkuta. Akashindwa kuimba. Alafu pia namna alivovaa ile show utaki kuvaa viatu vizito. Ile show utaki kukimbia uwanjani huna pumzi itakata. Angalia wasanii wote walijitahidi kuimba kwenye tamasha la Yanga Day. Wachache walijitahidi. Mtu kama Rio alijitahidi kidogo, kaimba kidogo msalimini, hakukimbia uwanjani. Ukimbia uwanjani, mimi nishafanya show pale mara mbili. Nimefanya show pale ya Simba Day mwaka jana, nimefanya show ya Simba Day mwaka huu. Ukikimbia ule uwanja pumzi inakata. Na sisi tunajua azinifu. Pumzi hatuna. Kwa pumzi inakata. Mshabata? Kwa alivyokuwa anakimbia kimbia ndo alijipa matatizo, pumzi ikakata akashindwa kuimba. Na sio kwa nia mbaya, mimi nampenda Harmonize. Harmonize angeamua kuimba pale angeua. Yaani angeua, angewacha kwa sababu tamasha la Yanga lilidoda. Wamejitahidi kupiga kelele, wewe wamepayuka limedoda. Kwa hiyo tegemeo lao lilikuwa kwa Harmonize. Najua Harmonize ni shabiki wa Simba, ndio maana kutaka kuichangamsha ile show. Mimi nimemuelewa. Yaani akili aliyotumia pale nimemuelewa. Yeye ni shabiki wa Simba. Kwa nini unapeleke mjini hao? Kwa akaamua kupeleka vile. Lakini all in all show kama ziama ujipange, usiingie kinyonge. Sasa nimeona amewajibu wale ambao wanasema wanaiponda show yake by the way. Na amesema kuwa alipewa muda mchache sana. Uwanja aliachiwa kuanzia saa 8 za usiku. Na ikimaanisha kwa muda ambao alipewa alikuwa ni mdogo sana. Unaongeleaje? Of course, basi hilo walilaumiwa Yanga. Kama alimpa muda mdogo wa kufanya riheso, walimpa muda mdogo wa kujiandaa, walilaumiwa Yanga. Wasimtoe wasimlaumu Harmonize. Nimefuta kauli yangu. Kumbe kama wamekunyima muda mdogo, hutaki kulaumiwa. Hapo nimekuelewa. Na umetujibu sahihi sisi mashabiki zako wa mziki wako. Nimekusamehe. Kwa sababu niliuzika nasema Harmonize aperform vile. Ningeshangaa. Ana perform vipi vile? Yaani ningeshangaa mimi. Harmonize aperform vile. Kumbe amemnyima muda Yesu hajafanya. Muda akwenda pia wamempandisha very late, watu washachoka. Unampandisha vipi Harmonize wakati alibika toka kuwaimbisha watu? Lazima watu watachoka. Lakini pia nadhani watu wengi walitegemea ataingia kwa njia tofauti. Mfano Rayvanny
ameingia kiwa na madumu. Yes, ilikuwa na mimi nilimwambia wewe nilimwambia hapa tungeingia na baisikeli sisi. Yaani sisi basikio guta baisikeli za miguu miwili zile tungeingia nazo kama 50. Nilimpa bonge moja la idea hilo. Okay. Nafikiri akakosa. Ningekuwa ungeenda Mbezi Beach ungepata watu wa baisikeli kibao tungeua vibaya mno. Okay. Eh. Lakini pia Baba Levo tupigie story akasema kuwa sababu ya Diamond kutokufanya ile show kuna pesa alizihitaji ikashindikana. Hapana. Hela alolipa Mwambino alilipwa hela ya kuvaa jezi na hela ya kuperform na hela nyingine amerudisha kwa sababu alikuwa na show Paris huko Ufaransa, flight yake imekosekana kurudi huku, aliambiwa rudisha hela, utachukua nusu ya kutangaza jezi, nusu ambayo tulikupa kwa sababu ya show irudishe, na akairudisha. Hakuna cha kusema eti hela alitaka nyingi. Wewe Ghalib JSM hela gani anashindwa kutoa ule? JSM anashindwa kutoa hela yote. JSM omba hata bilioni 5 anakupa uperform. Aliomba hela milioni 70 milioni aliomba milioni 100 wakamshusha mpaka milioni 80. Akasema jamani basi nipeni milioni 120 nivae na jezi na niperform. Wakasema tutakupa milioni 100 utavaa jezi na utaperform. Kapewa milioni 100 avae jezi na perform. Kwa sababu hajakuja kuperform karudisha 50, 50 katangaza jezi. Full stop. Ache uongo. Vitu vingine ache. Huyo mtoto anaongea vitu havijui. Hivyo JSM anashindwa kulipa milioni 300. Wewe JSM unamjua wewe. Anashindwa kulipa milioni 300. Injinia tu mwenyewe milioni 300 anaweza kumlipa. Acha JSM. Mtoto wa JSM anatoa milioni 300 anampa Mwambino imba hapa. Mbona ameenda kuimba kwenye wa JSM? Unajiona kule kafa anaonyeshaonyesha viatu vyake na katika. Pale kila mtu kalipwa milioni 100. Kwenda tu pale kwenye ule ua kucheza hivi JSM anakulipa milioni 100. Atashindwa kulipa milioni 300. Wewe unajiona anavyojigeuza geuza. Wewe unamgeuza tajiri wangu ile viatu, ile viatu. Pale kwenda tu pale unalipwa milioni 100. Sasa JSM anashindwa kulipa milioni 300. Wewe unamjua JSM vizuri? Katuletea maji. JSM water. Unajua gharama ya kutengeneza maji shingapi? Katuletea JSM energy. Unajua booster zile shingapi? Hasa shindwa kumlipa huo milioni 300 ambaye angeiomba. Kapewa hela, kashindwa na kaofia baada kwambia bwana hii anaperform wewe utakwepo Mwambino lakini atakwepo na Konde. Kaogopa. Watu wanasema kuwa Harmonize ilikuwa ni second option mara baada ya Diamond. Sio second option. Option ya kwanza ya Simba ya Yanga Day ya usiku wa Mwananchi ilikuwa ni Harmonize. Toka kipindi kile wanafanya reso lao kuzungusha kombe, alipoenda Jangwani kuperform, engineer akamwambia wewe nimekupitisha Yanga Day. Alikuwa ameshapitishwa ila Harmonize ile alishakula kitambo sana. Pale alikuwa analipa deni tu. Adanganya, acha kudanganya Mwambino. Zama zake zimeisha. Milioni 300 utampa kwa kuimba mziki gani? Hiyo kasema nani Baba Levo juzi. Sawa, sasa Baba Levo si chawa. Wewe wewe unatajia chawa. Huyo si chawa. Aseme ile yale. Asifie vitu vya kipumbavu. Tena ni muonye. Futa kauli yako. JSM hawezi kushindwa kulipa milioni 300. Futa kauli yako, la sivyo tutakupunguza upande wa JSM sisi. Hatutofanya kazi na wewe yote. Futa kauli yako hiyo. JSM anashindwa kulipa milioni 300. Umemfedhesha tajiri yangu. Jitathmini. Hutufai wewe. Hutufai. Anasema Diamond ilibidi alishuke na helikopta mbili pale. Helikopta hawaruhusu uwanja wa Mkapa. Kwanza hiyo moja ibidi ujue. Yaani mtu anaongea vitu sheria ajui. Helikopta hawaruhusu uwanja wa Mkapa kwa sababu kuna uharibifu wa pitch. Oh. Angekujaje? Vitu vingine mtu analopoka ajui. Anajua sheria TFF pale na sheria gani? Ndio mmejua katika mzungumzaji msomi na mropokaji. Lakini Diamond alishuka nayo mwaka fulani. Sasa hivi sheria imekuja ndio maana baada ya kushuka uliona meneja wa uwanja alifanya nini? Alitumbuliwa au kumbuki? Lakini kupongeza najua Mwijaku kuna pongeza. Jana pia ngoma yake ya Komasa imeingia kwenye chat za Billboard pia. Nenda wewe ukitaka sasa hivi nakupa namba ya mtu unafanya malipo nyimbo yako inaingia kwenye Billboard. Top 100 song inaingia. Ni mpango wa kulipa hela tu. Lipa hela, ukilipa hela yako wanaingiza, una screen capture, una post unasema nyimbo yangu. Ni vitu vinawezekana. Wewe una hela, lete mimi nikuingizie nyimbo yako inaingia kwenye Billboard. Unalipa hela. Ukiingia kwenye kurasa yangu nimepost pale how you can pay ili nyimbo yako iingie Billboard. Unalipa tu. Ni malipo unalipa. Acheni kuogopa vitu vingine vya kijinga jinga. Mtu unalipa na nyimbo yako inaingia. Wewe lete nyimbo yako yote mimi nikulipie ingie. Watu wanahoji kwa nini wasanii wengine wanashindwa, ni Diamond. Sasa wengine sio na akili, hawezi kupoteza hela. Wengine wana akili, hela zao wanaenda kwa vitu vya msingi. Yaani nikaa nipoteze langu ikae siku mbili wiki moja, alafu ni basi. Wengine wanafanya mambo ya msingi. Mtu kama Binasi akiamua kwenda kulipa sana, lipa miaka mitatu, anakuwa na trend yeye tu pale Billboard. Na kuna hela unaweza ukalipa ukawa namba moja tu wewe. Lakini kwa namna unavyoiona Komasa venye sasa Jason Derulo pia amemweka kwenye remix pale. Sasa kuna tofauti, kuna kitu gani kipya pale? Mtu kaimba kapiga kelele. Vitu vingine nyinyi waandishi wa habari mnakuza vitu vya kipumbavu. Sasa kafanya kitu gani pale kigeni? Wewe kinachokushangaza kitu gani? Msanii wa nje. Msanii mtu wa mipasho ni msanii. Ana numbers kubwa hizo. Numbers kubwa hata wewe unazo. Numbers kubwa zisikudanganye, kuna marobot ya kuongeza namba. Ile ni ukitaja wasanii watano. Huyo Derulo utamtaja?
Sasa hivi hayupo. Mnamjua nyinyi watu wa Mburahati labda.